etagwo gikonyoria mate no atindainyo kuma guko tha mugwa kuma mugwa jati ndagu ko eriya kurugamia Murang'a iyo yothe eh nginya kangata ehe eh nikiya Murang'a kuria kwiyo tiri bere juge no react na bebe ni mer na nini tauga oyo kokwina ko eh ki kwina kwina koma na kama no kwata ko mwalimu Mwalimu kahiga ya nano auka ehia no itu koroka na mwalimu akenayo mtondo heka ondo aragia o mwalimu eh heka ondo atukanaya yethungu na gikuyu kaiba nekweta kwamba gwete kuja mbere daya we have some serious issues we need to address tondo netukoretwo tulina issues that we actually need to focus on na tunauga atiriri imetosha Tunauga atiriri as a region tutigetweka marginalized Bili adu wali yake manage opportunities Iliwe tuwako na watu inyirigio hadu waliku We have to realize our dream because todo iliwe tuliadua nyiri Na tutiaka guoki Acholo Nimuwa hia Hata mwalimu No, I'm a big fan. No, I download. That's what ya. Oka. Hamba no, itu. No, kau nak pun duit kita kau via erugame cewa. Oke, bukara ini jual. Nia aku materi si gua kira apa? Uetak what ya? Hamba itu kita kau Paulo. Mudaan ini kau gemi. Nida download dap ya. Gekomba piwa. Nah, nida create account. Yes. Haya, nekiulia kwa hivyo. Mutani ni kagemi huku na dunini punda. Osiare, one ugororio. Ugororio, ehe. Aigo huko huko kete, todo ni kuma na Thanksgiving ya Karuibo. Namukalize. Eni. Haya. Namukalize. We namuku chu. Todo na hivyo totiri. He's a very silly man. We tarelia, tarelia. Ai mamu kuchu na mama na zina no digezora kuta idio. Haya. Akawa mamu kuchu na kigogori. Na wewe, dwe turali asio na nigu adwa manyite. Wewe huaka. Ote unaivanga. Ayo hapana, nimeokoka. Kwa nini? No shuria. Uliokoka kwa nini? Aya toa oil. Remove the oil. Yede mohono kuda Jesu ne mwathani. Wow. No arega. Mwathani wakwa. Dehe, no arega ha, kana ha. Mwathani yega, tutika kwa tu inangaja. No. Nyoga, nyoga matwini. Kanisa ne thiaga na matwini. Nyoga thia matwini. Matwini de na manega kinya. Matwini. Eh. Ri. Ukona muoyo. Ana gothakora thaka. Tutoragio ne kwaria ma. Ere. Gucoka gwakere kwa Jesu Kristo be uro. Kakarumbeta akihuo ugakoro taria tia. Yes. Dega ko dile joy hakwa dide sawa nide hare idie. Karona tariri, urona tariri. Dide hare idie uro no rucio. Urona tariri ucio akahuo. Eh. Tutioi hau. Nariri. Katuki ya tere. Nari ya dhule li. Medu kumpo. Meke doke mwe. Oga, siyari yu okere. Awe ni wawo unge. Oya kwa dariri. Kwa dariri ya historia karuemba. Oya kwa dariri. Mwa laidhi ya ku, laidhi ya. Uwe, haruke yo baba. Na hiyo hapa sasa unaweza kutumia. Okay, kire na niyo kuruta iroti. Ujinue kipisa. Iruta. Unaweza nyanyua hiyo. Aswafi yo. Tali uto dawe kire. Mazinga. No? Uya. Ina nyitiru. Iii, ngodha. Nyitiru. Kamui. Ngodha. Ngodha niki. Ate ngo? Ngodha tena. Oh, no, anayi. Oh, no, oh, no, oh, no. Waza. Mohorabiseo. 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 Iii.
Utuwe kia tukipika ka picha hapo sense. Na yo kihuro kaji ya kukwe style mwanya mwanya. Doe picha nenyi ike ikano. Yeah man. Heno gewa agovia. Heno gewa ukana ae haha. Amuo kikoma dogo piwa app. Iko kwa Play Store. Weta wate. Iko kwa App Store. Hayo gewe ha. Weta wate. Eh. Tetago Julius. Julius iyo. Julius Karefu. Ha? Karefu. Karefu. Eh. Tikaruebo. Ta Julius Karefu. Wauga letuwa hasa. Julius. Julius Karefu. No wako heire letuwa li. Na hilo leto leako ni asiali yako hede. Maigweta Karefu? Eh. Na makiona na makigane ana Karefu? Edo wale uliko ole sawa. Karefu? Julius Karefu, wow. Oh, Julius Karefu wake mani. Oh, ah. Julius Karefu wake mani. Neke wekaga? Nye golago de chef. Golago de molugi wa... Mushie kana wera ine. Dalau guys, you go wera chef. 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 Wee, tu iruwane, woko ruwane, shh, etueka, shh. Olo kami wa. Nayo, shh, etueka, shh. Taruke na modu wanyere uwe shaitani, uwe, ha? Cha-cha-chaitani. Chaitani. Nayo, uwe uwe na modu wanyere uwe, uwe atere, chuwane. You want to shoot me? You can wait. And they have no apologies to make. No magweta modu maumere. No magweta hariamare. Hariamare. Uwe mara uwe sugar, uwe, ha? Chuga. Chuga. Na uwe na uwe ni. Yes. Urate mamu esi mua kero kwa wadu kuneki. Ndewe, ndewe zio. Atero uga kwa uga. Ndewe zio. Eh. Nade na uga atiriri. Tuhai chuga. Uko nenye ni natu. We actually like to recognize efforts shared over there. Yes. Otile bote ya koni kogonize. Haru kia nyamu nawe. Nanu wale uka aga wa na vitu. Gota. Haru kia. Haina modoge. Hamo dhuliwe haa. Weta wate yawe. Uchu hana yeko nyore. Haya. Uka. Ene mo duro no arakario guru ne hoku ne era kagiria kahiga ekenyita ki esirie ne kahiga eke haya geithani weta watia gato mtetezi wa nyeri otariga mtetezi e pasta kiongo eke ayem mtetezi wa nyeri na no kana karubeta e hora uha karubeta ga kawo muthenya ta omuthi ni omuthi Rekana ni aroka. Na ke uha o ke jo. Ha, o ka gura da gedi matri ne ke jeso da ke kana ka. Uwe hi ano ma. Uha ka ka ti. Hi ano ma e ku gura o yo sio. Uha ka to iwe kana no ka ra hure. Kiria. Uwe ka jeso no ke na ka. O ka da gi uka. Ka u ne ni ari to hiro kido. Ni ga ku igu na ko. Ha. Uha. Murikana karahuho uria karubeta ka muichoka kagamba. Riwaga kaigua uwe. Oh, kida ki download aga kedo eto ikomba piwa. Yes. Na tuna sponsors aitwa genejo. Ahota guka thaji. Ma ba aya. Murora haga getine ahota guka. Aje turore ha. Haga getine. Ha, again? Eh. Ka wona raiga latina ara hora ngiuka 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 hevivi ona ngihurwa ngiuka tiraithi ona download ni ana download ina acha ona ni au ni ana download acha aya hebu dukitonda kono ukana awe rugama haha uka au ona mwaririe kire mwethiete o muretu awo awo wolan Haya, awo ege. Awo. Ha, ni dari go kem kekere ya dira mori ni wele. Awoza. Awoza. Yeah, yeah. Na ya dira. Matia ya mo no me ya sibo. Oh, matia mo no. We no ko gerra shuga ya. Aba ya ko ya wa. Ya ya ge komba pio up. Ane. Ume download app Mzito? Ni me download. Ume register account? Yeah. Acha ni check Mzito. Jo hii hapa sasa unadenga biz nae, unajenga biz hapo. Uchunona kuna vitu zinauzwa tayari. Kuna hii pasi, hii ya 6-5. Kusakanya, kuna mtu anauza home theater hapo, sindio? Sasa hapo unapiga, mnachapiana na huu mwenye anauza. Unaweza hata bagi, si una hii mountain bike ni mangapi? Hiyo karau. Hii bike inataka 13K. 13K unaweza pigia huu mse, juu kuna namba iko hapa, mbagi. Wewe unaweza kununua kaa ngapi?
maybe to say kama 11500 11500 tukembe gure matangai uthio ge pore pore ndo ngura te ge komba pi apri no bagain na no bagain ha ori a posted eni how the hega nani amazo nitete baru go yogo na ge re re mjenge mjenge eh mjenge I was a land shot a pi wa no ge we yeah man ona kisha haro kia no kuwa mare to reta kwatia Ate Jiri. Jimmy. Ume download? Ume download. Haya, neke keke? No, ne kerea. Ne fani. Wamwela, gwani wawuga modu no negosieti na haa? Eno reu no, odhi apu ini uureo eno. Odhi wari na mwedio enya mwino. Fadhi. Umbulebe hadwa 2900 iwe na 25. Onde? Na no amuke. Oh, amukere. Na maodo maike muno exciting thing wage komba piwa. Eno eto gekomba. Oh, kire toy. Nige komba. Piwa. Hau ne kugura na kuendia. Ha, mudo no edia ngobe nyabra. No edia ngobe. Na di chugiri ona marigo we namo. Wengire hau apu ine. Oh, hau apu ine. Mute kito take edia ngobe. Bori, gurowe, gui. Thank you very much. Yes. Thank you, Mike. Thank you, Jambra. Ah, you are talking now. Who are you talking Can I tell you? Tell you. Now, get Oka. Oka, Kio. Got to. Karubeta, go to Kakuara, Horaika. Taigoti. Arahora, you guys, you're the other. Taigoti. Kio, competence, when you're. I am not going to go to the Kiyamu. I'm not going to go to the Beaston. Harukia. No haruka kia. Iwa mudho ni horo cio. Paru maikara me chawa chawa harukia. Ya na tondu karwebo araingira in the next few minutes and I'm shafam. We na haruka haruka igoti. Karwebo ni akuingira in a few. We na anya bura haruka igoti ria. Ni igoti riri. Ni kurariyo. Ko. Yiki akwa ni. Utirariyo we nawe no ngaragu. Haya sante sana. Turikana ku download uwa twero. Kiongo, waka nika haku. Kwa download yungu wa tuwa roo.